Naendelea na mshukuru Mungu anijalie la heri. Nikawa umenitafutia mume, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Na kukaa hapa na kwa mimi nataka niwe na familia yangu na maisha yangu. Kwa hiyo yani jambo la heri kwa kweli. Ni kweli mdogo wangu, napenda sana na wewe uwe na maisha yako. Kwani kuwa na maisha yako, la kwanza utajua jinsi gani kujiongoza na pia utaheshimika hata kwa wale watu karibu wanaokujua. Umeelewa? Ndio. Kwa hiyo watu wata kuelewa. Sawa mdogo wangu. Watu pia utaheshimika. Karibu. Asante. Karibu hata ile bwana. Asante. Karibu sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam, vipi hali? Sawa kwema. Kwema za huko? Salaam. Bwana, hapo kachukua kidogo za kitimu. Chanuka kidogo, sijoge njoo. Vipi lakini za nyumbani? Salama, sio nyinyi hapo nyumbani. Ah, tushukuru, sio nyinyi. Allah pia ni mwema. Karibu sana bwana. Asante sana. Ah. Mwake hapo. Ah, karibu ndugu yangu kae hapo. Allahu Akbar. Karibu sana bwana. Asante sana, nashukuru nimefika. Karibu sana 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 nyumbani. Unasema kata maneno lakini usikatae wito. Ni kweli kabisa. Ndio nimefika kwa sababu nakuheshimu na pia tunaheshimiana. Sasa mbona umeniita bwana nifike kwanza? Kweli. Naam. Bwana mimi nadhani mimi tunafahamiana kwa muda mrefu sana hapa kijijini. Isipokuwa nisikati nadhani nilikwambia. Nakumbuka ile mbona. Bwana na swala langu 1 2 3 na naomba wewe ndio ulifanye. Ulisevose. Ndio ndio. Sasa bwana ile swala na ule mlengo wa ile swala. Naam. Mwenyewe ndio huyo. Ah. Ehe. Nadhani kila kitu nishakueleza kuhusiana na binti. Ndio. Kwamba mwenzetu ametoka upande wa pili. Lakini mwenyewe kapendezwa sana na Uislamu. Ah. Ehe, na sisi bwana hatuna budi kama mtu kwa utaka Uislamu. Lazima na sisi tumpe Uislamu. Kweli. Au sio? Ili apate kujua kisha naye ufuate. Kabisa. Sasa. Naam. Pia nikasema uje ufike nyumbani ili muje mjuane. Unaelewa eh? Kwa sababu yeye pia nimefikisha taarifa hizo. Hakunipinga na pia kwake kaona jambo la heri sana. Lakini inapaswa kabla ya kwenda kwanza sehemu hiyo lazima kwanza tumfanyaje mpate kuonana kwanza tumpate kujuana. Kwa ndo maana nikakuita ndugu yangu uje leo nyumbani. Pate kumuona bibie na bibie apate kukuona. Kwa hiyo mdogo wangu yule bwana alikwambia yule mchumba ndo huyo. Jina lake anaitwa Tawili. Sindisha kuelekeza kila kitu. Basi shauri. Sasa sijajua Daisha kwamba umemshawishi kwa stage gani? Labda uende umemshawishi kwa vitu vikubwa. Amekubali labda uende ambapo umemshawishi wewe na amekubali. Je, umemshawishi kwa kumwambia kila kitu ambacho anafahamu kuhusu mimi au umemshawishi tu limradi ile Daisha? Sababu ya maisha bwana. Hapana. Siwezi kumuongea, yani siwezi kumwambia vitu vingi vingi viambi ambavyo havipo, inakuwa sivyo. Hata katika maisha yetu, hata katika dini yetu haielekezi hivyo. Inapaswa nielekeze katika njia iliyonyoka ili nayo maisha yawe au sio? Naam, kabisa. Kila kitu kiwe nyoko au sio? Kabisa, kabisa. Ehe. Nadhani nishamuelekeza kila kitu. Na nimemwambia kwamba wewe ni kijana wa hapa hapa na nikampa maisha halisi kuhusiana na wewe na kila kitu kutokana na wewe. Kwa sababu mimi na yeye tunajuana kwa muda mrefu bwana. Au sio? Ni kweli, ni kweli. Na mimi pia kama umemshawishi kwa staili hiyo kwamba umemwambia kila kitu ambacho unafahamu kuhusu mimi. Nashukuru. Nashukuru sana kabisa. Okay. Na hata Mungu pia anatuambia anika nani mtume, mtume anasema anika husunati famalaghabati sunati falaisamini. Ndoa ni mwenendo wangu. Na anafuata ndoa iko na mimi. Ambaye afuate ndoa iko mbali na mimi. Kwa hiyo naamini sababu ni ndoa, Allah pia ajalie kwa hili liitimie li, lipe lishirikiwa salama. Na pia hata kiwalisia kwa maumbile tupumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiangalia kwenye kunyo huko kwenye ubavu kidogo hapa sijakamilika. Yaani mwanamke mmoja ili ukamilike upate mke. Na mke bora upate mke ambaye aliye bora. Ni kweli. Na ndio maana uliponiambia nije na kuna mtu hapa nikaamini ubora uliokuwa nao wewe na ufahamu wewe kwa maana naamini hata mtu ambaye unatafutia atakuwa ni bora. Ni mwema kabisa. Mimi nashukuru. Basi haina shida. Hadija. Hadija. Mimi nitaitwa Tawili angalieni. Mimi nashukuru. Mimi nashukuru pia. Basi mbona? Kijana mtarashati alhamdulillah. Asio. Anaibu. Anaibu ni mwalimu lakini nadhani kidogo kidogo zitatoka inshallah. Sasa kweli sema aibu yake jamani imezidi. Amna, unajua tena mwanzo.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال شيخ؟ الحمد لله. كيف حالك شيخ؟ نمشي أمونغ وأنت؟ الحمد لله. صح. أنا بقول نشتغل شيخ وانغو. أنديو. Nibola mufti baada bodi pale nimekaa nilikuwa na bwana nikunje miguu yangu niji kwako hapa ndio ndio karibu sana naam ujio wangu mimi na shida shida gani shida yangu kubwa lakini pia sio ndogo kwa Allah ndio dogo sana shekhe hilo inshallah ndio shida yangu shamenazi nataka mimi bwana nichumbie mashaallah nataka kuchumbia naam jambo jema hilo asante shida yangu hiyo kwamba nataka nichumbie lakini pia nimekaa nikatafakari kwamba nikaona pa kijijini miongoni mwa watu bora ambao mimi naamini kwenye moyo wangu wewe pia ni mmoja wapo mimi nasema hapa umefika ila kwanza unieleze wewe binti yenyewe unamjua vizuri manake dunia ishehe nimemuulizia ile binti nimemuulizia kwa majirani na kwa mtu ambaye anaishi naye pale nyumbani majibu ambayo niliyopata namshukuru Mungu ni mazuri na hata hivyo yule mwenyewe pia ametoka upande mmoja kuja upande mwingine. Maana yake ametoka kushoto amekuja kulia kwenye heri. Naam. Allah amjalie yule msichana. Ni wasichana wachache sana wana moyo wa ujasiri kama huo aliofanya yeye. Allah muongoze. Kwa hiyo jambo la heri lisichelewe. Ndio. Lisichelewe. Na kuomba wewe ndio uwe wakala wangu. Jambo la mshenga? Naam. Umefika. Basi inshallah. Yaani shekhe hilo jambo lipo hapa nitalifanyia kazi. Mimi nasema hivi. Naam. Jambo hili kwanza tusichelewe kulifanya. Sawa. Mtume swasama anasema mambo matatu yatakiwa afanywe haraka. Kufa kwa mtu, kusilimu kwa mtu na ndoa. Kuondoa shehe wangu tulifanyie jambo hili kwa haraka sana. Nafikiria hata kesho mimi nipo tayari nipeleke barua. Kwani huyo binti yanakaa wapi shehe? Aha. Hmm. Anapokaa yule binti hapa kwenye kisima cha Mzee Mkumba hapa. Mzee Mkumba pale? Kunja kona tu. Nyumba ya kwanza hapa. Anaitwa nani? Ulizia anaitwa namwezia anaitwa Bi Khadija. Bi Khadija. Mashaallah jina zuri. Alafu zito tukufu shekhe. Naam inshallah. Ah umepata mke hapo shekhe. Utapata mke. Basi ukifika pale inshallah fanya hivyo. Ndio. Na mimi inshallah pia nitakuja. Ndio. Ili nikupe pia uji wangu ambao rasmi ule uende nao pale. Ndio. Ili tujue nini ambacho kinafuata. Basi shekhe shaha mimi nasema vipi tumwombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Mimi nitalifanyia kazi shekhe. Wala usiwe. Inshallah. Basi inshallah. Basi karibu sana. Inshallah. Msikilize sana. Haya. Allah. Odi. Karibu. Odi. Karibu. Ah. Saizi. Ah salama vipi? Sasa tunaendelea. Ah salama za hapa. Ah hapa Mungu anajali. Ndio mnaendeleaje na familia? Ah hapa mimi naendelea vizuri. Sawa. Sawa. Mimi bwana kwa jina naitwa Sheikh Minazi. Nimekuja hapa kwa dhumuni kubwa kabisa kuleta barua kutokana na taratibu ya dini yetu ya Kiislamu. Huwa tunatanguliza barua kwa ajili ya utambulisho. Sasa tukaona vema muda umefika tulete barua hapa kwa wazazi ili mjue kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike juu ya mtoto wenu Bi Khadija. Kwa hiyo barua nafikiri nayo hapa mfukoni, basi nafikiri ni muda mwafaka hata kukukabidhi hiyo barua uweze kuisoma. Hujapotea nje? Mimi nimekuja na akili zangu timamu na nimekuja hapa sikubahatisha. Kwanza cha kwanza ulichozungumza. Hiyo dini na ya Uislamu mimi na yeye wapi na wapi? Mimi naitwa John na Uislamu wapi na wapi? Eh? Cha pili kwenye ukoo wetu mzima. Au hapa nilipo mimi sijawahi kukaa na mtoto anaitwa Adija. Labda umepotea njia. Sasa nenda katafute nyumba nyingine huko zenye mtoto Adija. Hapa umepotea njia. Umeelewa? Hebu vuta kwanza memory yako katika kichwa. Kumbuka kumbuka kaka. Hauna mtoto ambaye anaitwa Khadija kweli? Bwana mimi nishakujibu na kukuambia hapa sina mtoto anaitwa Khadija. Na wala nyumba hii hajawahi kukaa mtoto anaitwa Khadija. Sasa unanilazimisha wewe. Unataka nini? Mimi nakuomba kaka. Ipokee hii barua kwa niaba ya mtoto wako ambaye anatakiwa afunge ndoa.
Sasa hiyo barua yako nikiipokea na isoma kama nani? Sasa tunafanyaje kwa sababu nyinyi ndio wazazi mnatakiwa muipokee barua muisome. Mbona unanikatalia hivi? Sasa nitaipokea kwa yani kwa jina gani na dini gani? Eh? Yaani kwa jina gani na dini gani? Mimi nimekuambia mwanangu nilomtimu hapa anaitwa Kemi. Wewe unaniletea barua imeandikwa Hadija, wapi na wapi? Sasa mimi nasema hivi. Pokea kwanza hii barua, alafu ya mambo mengine tutazungumza zungumza kidogo. Siwezi kupokea vitu vya sio. Hivi unaona mechizi? Eh? Umetoka huko umejidanganya na ndevu zako kama kambale, uje uniletee vibarua tu vya ajabu ajabu hapa, mimi nivipokee pokee. Chizi mimi. Mimi na ngoja, na akili timamu. Nina akili timamu. Siwezi mwanangu anaitwa Kemi nikapokea barua inaitwa Hadija. Na mimi kwenye taasisi yangu na dini zangu siwezi kupokea barua. Basi ebu nisaidie, niipeleke wapi? Kwa sababu wewe ndio mzazi, niipeleke wapi hii barua? Sijui pa kupeleka. Nenda huyo aliyokutuma anaweza kukusaidia wewe, sio mimi. Umeelewa? Basi kaka, mimi naenda. Uislamu wako peleka mbele. Sawa mzee, lakini mimi nafikiri siku nyingine nitakuja. Hata ukija hakuna jibu. Wewe nenda. Kwanza unanipotezea muda, nilikuwa nataka nitoke. Sawa bwana. Wale wakutuma akampe ujumbe. Sawa, basi tupeane hata mikono. Ah, hata mkono upate. Ushanichefua. Mkono nini? Hapa kuna mema? Au ndo atakaochote nyota za watu? Basi asante, usifike mbali sana. Ah, nenda. Ndio waganga wenyewe mnaotuma nyinyi mnakuja kudanganya danganya watu hapa. Haya. Asante. Nenda bwana. Ah. Oh, Hadija, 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 Hadija. Yaani mimi anaona yani mtu bogus kabisa ni. Mwanangu aitwe Kemi. Leo napokea barua inaandikwa Hadija. Alafu nawaita watu wanasoma nini sasa? Hadija ndo nani? Na mimi wewe Muislamu? Mimi Muislamu? Joni na Uislamu wapi na wapi? Nipotezea muda bure hapa. Ni muda wote mimi nilikuwa nishaondoka sasa hivi. Watu wengine ndo waganga kuni. Ah, haya basi na mimi natoka. Eh, mimi wangu nimetoka kuambia. Basi tushazungumza ndani. Kuna shida tena? Yule mdogo wangu wa mjini ndo anaingia leo. Sawa, haina shida. Tulishazungumza kuhusu hilo jambo. Mwambiaje? Awesome. Na pia unajua kabisa utaratibu tunaoishi. Tunaishi kwa mila na desturi za kijijini hapo unazijua. Ndiyo. Alafu unajua katika utaratibu wa dini yetu tunayosimamia katika imani. Uislamu unavyozungumza kuhusu wasichana wanavyotakiwa kuishi. Sasa shemeji umweleze kabisa. Sio anafika hapa anaanza kuvaa mavazi ambayo hayako katika utaratibu wa dini, itakuwa mtihani. Kwa hiyo muweke sawa, avae vizuri, hata akitoka unajua tena wana kijiji na mila za kwetu hapa zisije zikaleta maneno mengi, na sisi ndio wasimamizi wa kwake. Sawa mmeongo, haina shida, nitamuelezea. Basi inshallah. Anaona ndo wazana hiyo, si ndo na kuswali huko? Naam. Sawa mmeongo. Mke wangu, swali basi. Ah, naona na wazana ndo hiyo. Basi inshallah baadaye. Haya. Haya mmeongo. Haya. Aisha. Mhm. Mtiani sana. Ni kweli. Bare kisikia mitiani ndo hii. Bi Aisha, nimepata mtiani mkubwa sana nilipopeleka hii barua kwa wazazi wake Bi Hadija. Vurugu zilizotokea huko. Yaani kama wewe una koromeo kama mwanaume, unaweza kumwaga machozi. Wamesema maneno mazito sana. Wamesema kwanza huyo Hadija si mbona tumfahamu, hatuna mtoto ambaye anaitwa Hadija. Na tunakwambia kama we mshenga si wakala, hatukuhitaji hapa. Na kwanza hiyo barua yako, karatasi yako si nini, sisi hatuhitaji, na uondoke sasa hivi. Tutakuitia polisi sasa hivi. Nikasa huku paka amefika huku. Hawa kweli wamedhamiria. Nikapangusa makalio yangu, narudi hapa kwako Bi Aisha. Kwa sababu huyu mtoto wa kike Bi Hadija ndio ambaye wewe unemlea hapa. Kwa hii na hii barua itabidi nikukabidhi wewe Bi Aisha. Manta hofu, mimi niseme ondoa shaka kwa hili, mimi barua nimeipokea. Ndio. Tena nimeipokea kwa mikono miwili. Ndio. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema pindi inapofikia hatua binti anataka kuolewa au kijana anataka kuoa,
hata muda huo kama mzazi wake amefariki au msiba upo ndani, basi kwanza lazima kwanza lipitishwe swala la ndoa, kisha ndio ifuatayo kwenda kwanza kwenda kupeleka mazishi watu wenda kazike. Sasa mimi nasema kwa hili mimi nimelipokea na tuko bega kwa bega mimi na wewe. Hadija ndakupenda gapo. Msomi mwanamke wewe. Toto wewe, mzee mbona anapata raha? Sasa Bi Hadija na mimi kwa kuongezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vipi? Ndoa ni nusu ya dini. Kweli kabisa. Ndoa jambo kubwa. Leo mzazi wako amekufa. Yaani mzazi wake huyu mwanamke kwa mfano ameshafunga ndoa. Mwanamume wake akisema hamna kwenda msibani, hapa hapa hawezi kwenda. Jambo hili kubwa sana. Ndoa hufungwa na Mwenyezi Mungu. Ni kweli. Kwa hiyo mimi nasema jambo hili litaendelea kama kawaida. Dini yetu bwana nyepesi bwana. Kweli kabisa. Haujakosea. Tuko bega kwa bega. Kwa sababu hii tunayotafuta sisi tunatafuta heri. Na hii kwetu ni thawabu. Kweli kabisa. Ila sasa. Ndio. Kwa sababu mizali binti mwenyewe yupo. Ndiyo. Ni heri tumuulize kwamba mahali yake anahitaji kitu gani ili atujuze mimi na wewe tupate kujua kabisa. Tuwe kama sema shahidi zake. Mimi nasema vipi kabla ya kutaja mahali yake machapo ndo pasito hapo. Kabla ya kujaza kutaja mahali yake make paka nakosea tena yake hamu ya kuongea so bure. Shehe mbona anako hapana. Yaani hamu ya kuongea majambo zuri. Ni kweli. Mimi nasema hivi. Ili jambo litafanyika kama lilivyopangwa. Dini yetu ni nyepesi. Ndio. Shekhe ambaye ataimuozesha huyo ndio atakuwa wali wake. Shawa. Ambaye ataimsimamia. Kwa jambo yani hali kilipo vile vile. Sio unanielewa hapo Bi Aisha? Kabisa. Sasa tumpindukie bibie hapa Bi Khadija atuambie anataka kutwanga nini katika mahari. Manake hapo kila mtu anatega masikio. Haya mama tupe. Haya, mdogo wangu. Nadhani maneno ushasikia, barua ishafika na mimi inshallah nimeipokea pasi na shaka yoyote mdogo wangu. Sasa wewe nakusikiliza, mahari yako unataka shilingi ngapi au unataka nini mdogo wangu? Nataka kukwambia jambo la heri. Hata sitaki mambo mengi. Msaafu tu na 50,000 inatosha. Inshallah. Basi shekhe, mambo yashakwisha. Msafu na shilingi ngapi? 50,000. Kweli wewe una. Yaani una tamaa. Mwenyezi Mungu akuzidishia hapa duniani mpaka akhera. Ni wanawake wachache sana ambao wanataja mali kama hizo. Hapo wenyewe kama angekuwa mwanamke mwingine usa. Oh, nataka milioni 10, nataka kabati, nataka silitebo, lakini umetaja msafu ukajua kwamba msafu una thamani gani katika maisha yako? Msafu una thamani gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kweli Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri. Amina. Sasa? Ndiyo. Mimi nadhani sasa shehe. Ndiyo. Tusipoteze muda. Sasa sisi tukupe ruksa. Wewe uende mkafanye mkatafute hiyo mahali ili mlete mje mchukue mke wenu. Yaani mimi nikitoka hapa tu kwa mtarajiwa wangu. Tena mimi nasema mtarajiwa yule ninavyomjua mimi kwa kupenda mimi akitonga nikimwambia mahali. Yale tangaruka. Shawa bwana. Haya. Haya shawa. Ah mimi naenda. Haya jazakallahu khaira. Haya. Karibuni sana jamani. Haya asante sana. Haya. Wenyewe. Karibu. Asante. Dada. Karibu ndani. Dada kuna nini? Hamna kitu. Karibu tu ndani. Pita. Karibu. Niambie mdogo wangu za huko. Za huko nzuri kabisa. Naona umependeza mdogo wangu umenenepa. Kawaida tu dada, mbona sikuzidi wewe? Chiku hivyo nenepa. Haya, ila sasa mdogo wangu. Nilikuwa nakwambia. Huko ulikokuja, unatakiwa ubadilishe mdogo wangu. Usivae mavazi haya ya pensi. Umeelewa? Sasa kwa nini niache dada? Wewe umevaa na mimi si nimevaa, ni yani wote lengo letu si tu
tujistiri, wote tumejistiri, umejistiri na hilo dera na mtandio, mimi nimejistiri na suruali, kwani kuna ubaya gani hapa? Mimi kama nilivyoona nimebadilika na wewe badilike. Mimi hayo mavazi yote nimeyapitia. Na nikuaga stili, lakini sasa hivi dini kwanza yani unatakiwa ubadilike. Uwe, yani unatakiwa uwe na stara ndugu yangu. Lakini dada, hivi unajua mjini mimi hapa hii ndo nimevaa ya heshima. Dada watu wanavaa suruali mpaka huku, yani suruali fupi mpaka huku. Mimi hii suruali ndefu, afu hata haijanibana. Afu dada unaongea. Haya ningekuja nimevaa hiyo suruali fupi ingekuaje? Sawa ni fashion lakini unabadilika. Kuolewa tu? Sio kuolewa. Ujue mimi ilivyo. Ina mambo kama sita. Unielewa? Cha kwanza kabisa unatakiwa unajistiri stara na ukubaliane na dini jinsi ilivyo. Kwa haya mambo ambayo unayafanya achana nayo. Umeelewa? Dada sababu zako ah yani sawa tu nitavaa lakini sababu zako zijajitosheleza za kunifanya mimi niache kuvaa suruali eti niungane nayo kuvaa madela. Iliali mimi simtukani mtu, simpigi mtu, niko perfect kabisa. Sijui kwa nini hiyo yote sawa. Tunkatembe mimi niendelee kula. Na kukatia lakini nilikwambia zingatie mdogo wangu. Ubadilike. Sawa. Dada, mimi natoka naenda kingine ya mwe. Wewe umevaaje hivyo? Mtoto wa Kiislamu utakiwa kuwa hivyo. Hebu nenda ndani kajistiri kwanza. Dada naenda gengeni hapo. Narudi sasa hivi. Hebu nenda kavae kwanza. Yaani huyu. Dada ndo naenda. Haya hapo mpendeza. Nenda usichelewe kurudi. Dada. Haya mdogo wangu. Asa mke wangu. Kama tulivyoongea ndani. Zingatia ambayo nimekwambia mke wangu. Kwamba pia ufuate ambavyo mimi nimekuamrisha ukiwa kama ni mke sawa, afa na mwingine yote maji yende sawa mke wangu sawa. Sasa mungu kwa hiyo unaniambia nitazingatia na pia kwa hiyo mimi nafanya sheria zako sawa. Basi kwa hiyo nadhani nimesahau ndani ngoja nikifuata jembe sinalo hapa na pensi kama pia malaika mke wangu nini ah. Kumbe sina kofia leo? Najua mtume sasa tujistiri siku mwenye mke wa mwanangu nikajua wewe. Na kweli. Uko vizuri mke wangu. Ah, asante mke wangu. Na wakati natafuta mke, sikukurupuka yani. Nitaka mke bora. Na ndio wewe mniambie ni mke bora mke wangu nikupate. Allah pia kulipe. Sasa hakikisha mimi hapa natoka. Kuna dhuhuri, kuna lasif, kuna maghrib pia kuna isha. Yaani hakikisha swala tu na swali msiwa nani mke wangu. Ah kwa hiyo mnao utaizingatia. Eh. Ndio hata ustadi pia anielekeza hivyo. Kabisa. Yaani swala hata moja usiache. Sababu kila swala ukiswali nyumbani hapa kwa mwanamke unaandikiwa daraja 20. Kwa hiyo hakikisha swala zote unaswali. Sawa? Sawa. Basi mimi naenda mke wangu inshallah. Afu hakikisha mwambie mzee Mbonde akija hapa shamba lake kule umeingia ngili. Mahindi yake yale yataisha. Sawa. Zusho gangu. Yaani tunabidi tuongeze maombi. Na sisi tuwe watu. Sio mwana adija rafiki. Zito katoka kusini. Kapata stara yake na yeye yani kapata mume kasirika. Yaani hata katika vijiji vingi kusema Hadija. Unajua na Hadija ana mume. So tuzidishe maombi. Tuzidishe. Au wewe shoga wangu utakuolewa? Nataka. Ila mimi najua shoga. Tuseme inshallah.
Mashallah. Muombe tu Mungu. Amen. Mimi niambie. Kama unavyoona yule mdogo wangu yani mtiani. Nimeshindwa kumrekebisha. Mtoto aelewi kama mavazi kama unavyoyaona. Pole ndugu yangu. Sina budi kukupa pole maana mtiani uliokuwa nao ni mkubwa. Unajua yule mtoto ana matatizo. Yani hata mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Ile ninavyomuona yuko rafu. Maguo anayovaa ya mjini anatuletea hapa. Kwa nini nashindwa kuongea naye? Nimejaribu kukaa naye, nimeongea naye na shemeji yake, bwana usivae mavazi haya. Anakwambia wewe mimi niache kwani na mimi nimevaa. Nikamwambia kama unavyojua mdogo wangu kila anapotembea na hizo nguo jinsi unavyoona ni mimi niache kama hivyo mimi naenda naondoka zangu mjini. Nimeamua sina jinsi nimeamua nimwache. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atamfundisha. Mimi nachokuomba jitahidi kuongea naye. Hivyo hivyo hakuna binadamu ambaye anaelewa kwa mara moja. Yule utawala wa mjini umemtawala mpaka hapa kwetu alipokuja. Ina maana vile alivyo anatudhalilisha sisi wanawake. Dini yetu inaruhusu mwanamke kuvaa vile. Tutapata jukumu kubwa, lazima tukae chini tuongee naye. Ndio hivyo namwombea kwa Mwenyezi Mungu, labda atabadilika. Lakini kwa pale nimeshindikana, nimekuwa mtihani. Naomba nikushauri kitu kimoja. Umpeleke madrasa. Madrasa yule mtu mzima. Mjini nimemshinda. Hapa ndo ataweza kijijini kwetu? Hawezi kwenda yule. Kwa sababu mwenyewe ni mtu mzima anajielewa. Pale tena naona kama ishakuwa ngumu. Muombe yangu, kila kitu kinawezekana. Sawa, ila pia namuombea kwa Mwenyezi Mungu ili abadilike. Kila la heri. Haya bwana, mimi ngoja niwahi, naona namwahi mume wangu, si unajua tena. Haya inshallah. Haya kwa heri. Haya. Afadhali nimekuwa na tajia. Yeah. Safi kabisa. Safari wapi? Umguri kwa kwako. Yaani sikusumbue mwenyewe kwa kujua huko kushamba. Basi Mwenyezi Mungu ana lake. Yeah. Shamaliza. Mimi nishamaliza. Riziki yangu bwana. Asante kwa kuja huko, nimeenda kumanikague nione kama umaliza vizuri asi ni ukabidhi lako. Sawa? Ndio. Afu. Sasa unabadilika sana. Unajua lazima tuweke utofauti. Wangu mimi, wewe na watu wengine. Mimi nasuka, sawa? Wengine wananyoa viduku, wengine wanasuka dread. Sawa, wewe unanyoa kawaida, tutofautiane tu. Kiukweli dini haitaki hivyo. Kwa sababu wewe mtoto wa Kiislamu. Umezaliwa kwenye maadili ya Kiislamu. Labda nikuulize swali. Daza mimi ni Mkristo. Sawa, nataka kwa Kimkristo. Katika Ukristo unaruhusu kusuka? Nimekwambia tuneka utofauti tu. Kwangu mimi na watu ambao wanasuka dread na wanaonyoa. Kwa hiyo utofauti wake unataka kutuambia kwamba katika nywele tu hizi. Kijana. Yaani mtoto wa kiume siku zote unatakiwa kutoa utofauti wako, yaani ujitofautishe kwamba sisi na watu wa kiume. Kwa hiyo ukijitofautisha hivyo, na maana unajitofautisha na mtu unajiweka katika makundi ya watoto wa kike. Sijiweki kwenye makundi ya watoto wa kike. Ila sasa najiweka utofauti kwamba yule pale ana dread, yule pale kanyoa, huyu hapa kasuka. Utofauti wake. Mimi nikwambia kitu kimoja. Kuna utofauti wa kujulikana kwamba mtoto huyu yupo katika tabia njema, lakini sio tofauti kama huo. Alafu utofauti kama huo unakuingiza kwenye matatizo, kwa sababu nisikilize vizuri, kwa sababu kwamba ifikie hatua kwamba hata hapa kwetu mtaani kwetu inapotokea tatizo lolote baya, wataangalia kwamba mtoto fulani sasa hivi kasharibika. Hawaangalii kwamba subiri brother. Sawa, umeongea sana. Naona kama unakuwa kama baba ushauri. Kunipa kazi yako tu ndo unataka kunisema, twende basi ukaangalie unipe changu. Manake sasa umeshaanza. Sawa, mimi sija kusema ila nimekuelekeza. Siasa zako haziishi bwana Tandoka.
Asalamu alaikum, enyi mlohudhuria, tena ina waradhimu salamu kuitikia. Amna kabla ya yote, niseme mada husika. Karibu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio, mashallah. Shami shogangu. Naam. Nilikuja hapa ili nisaidie shida moja rafiki yangu. Nimetoka kwa Ustazat. Ustazat wangu sikumkuta. Ndio. Kwa niko na bora lingi hapa. Wewe ndio utanisaidia. Nilikuwa naomba uniage ruksa kwa Ustazat ukienda madrasa. Vipi, una zohari imekukuta? Zohari lipo. Allahu akbar. Mimi naenda mjini na kumuuliza dada yangu anaumwa. Kwa siku mbili tatu hizi sicho kuwepo. Subhanallah. Yote ni mpango wa Mungu hiyo. Kweli. Na sisi kama ni binadamu wa Allah, basi kuumwa ni moja hapo ya ibada. Kweli. Kikubwa ni kumwombea dua Mungu amgushe katika ibada yake. Inshallah, inshallah. Basi hamna shida. Sawa, nisikae sana ili niwahi huko magari. Si unajua kukwetu. Ukti, samani nilikuwa nataka nikupe hata maji. Ah, asante, shukrani. Asante sana. Basi kheri. Aya, kwa heri. Karibu. Aya. Sawa. Mtihani, ila kama ni mja Allah, ni lazima tumtumikie Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Niambie mzochigo. Bwana John, mimi nimekuja. Na kitu kinaniumiza sana katika kichwa changu. Maana yule mpwao, mtoto wa dada yako, toka alipoolewa mpaka sasa hivi haijatokea hata siku moja kwenda kumuona. Hivi kuna tatizo gani kubwa kabisa ambalo unalofanya wewe usiende kumuona mtoto wako? Mzee Sekerowa. Hivi mtu akikuwa anakuaje? Yaani akijiita mkubwa. Si ndio ameolewa? Sasa anaanza kujitegemea? Yeye ashakuwa. Ina maana akaweza kujitegemea paka kufunga ndoa huko ya Kiislamu. Mimi siwezi kumtembelea mtu Muislamu. Na ukizingatia uko wetu mzima, hamna Muislamu. Umeelewa? Kama yule angeolewa na Chale, mimi ungeniona mguu wangu. Lakini hakuna kitu alichonivunjia heshima kama vile Kemi kuchukua heshima kujiozesha mwenyewe. Ile ni kujiozesha mwenyewe. Unaelewa? Na alafu kumbuka kuwa yeye baba yake na mama yake wote wamefariki kwenye Ukristo. Huyo baba yake aliyotokeza kumuozesha kule ni baba gani? Nakuuliza wewe uliokuja. Umesikia? Bwana John, labda mimi nikuase kitu kimoja. Kwa hili unalolifikiria sana na kuliwaza, mimi naona utakuwa kama vile unapotea, kwa sababu yule wewe mtoto wako, mtoto wa dada yako, kwanza ondoa kabisa itikadi za kidini. Unaona bwana, za kuangalia kwa nini ameolewa na Kiislamu, lakini vile vile rudi tena, hebu angalia kwanza sheria za Mungu zipoje. Yule kama ameolewa, lakini wewe bado utabaki kuwa mtoto wako. Kitu gani kinachokufanya wewe usiende ama usishirikiane na mtoto wako kwa sababu ya Uislamu kweli? Wewe unafikiri kuna udugu pande mbili? Muislamu akamwita Mkristo ndugu yake, au Mkristo akamwita Muislamu ndugu yake? Tuna majina ajabu ajabu tunaitana. Wewe ukapambanisha udugu? Bwana nisikilize. Hapa kama umeojea story nyingine tuongee. Kama umeojea masuala kuongelea hapa mjomba wangu, yaache hapa. Au kama yamekushinda, fanya safari. Basi ni kuombe msamaha kwa hili. Kama nimekukosea, unisamehe. Lakini siku moja, inaweza picha ikakurudia tu. Haiwezi kunirudia mimi. Picha hiyo? Hiyo picha, picha gani inurudia mimi? Wewe una la kufanya, nenda. Ay, basi asante, miacha niende. Bwana nenda bwana. Unanichefua chefua tu. Unashindwa kukaa nyumbani kwako na kuja kufuatilia maisha ya watu. Wewe mtu mzima na midevu yako, bado kufuatilia maisha ya nyumbani kwako inakushinda wewe na watoto zako. Watoto zako uko na nyima mashamba ya ulisi. Eh? Una dini si moja nyi? Waislamu kwa Waislamu. Mbona mnanyimana mashamba na mama yao kafa? Unakuja kuingilia jambo la kwetu. Mjomba. Mjomba ndo nini? Hani huyu kumbe ana akili huyu mzee.
umekuja hapa na midevu yako kama brush kuja kunishauri. Mimi nadhani una akili timamu, kumbe akili umeziacha nyumbani, umekuja hapa makapuku tu na kikoti chako kikaa kinguya. Mbavu. Kwa hiyo tunafanyaje basi? Kwa sababu tunajua ni mtu wa mtu. Kwa hiyo ndio kwa nafasi niongo atakao baba ameenda msikitini. Tutakusaidia kusaidia kuona. Poa basi, usinifelishi au vipi? Sawa. Au vipi? Bye. Yeah. Dada, nimesikia wito wako kwa nikaona tu mimi nije nikusikilize. Ni kweli mdogo wangu, nimekuita. Lakini kukuita kwangu, juzi bwana hapa mimi nimepata taarifa. Yule mshenga wako kaja hapa juzi, kanipa taarifa. Na taarifa hizi si nzuri kiukweli. Taarifa hizi ya kwamba kakukuta wewe umesimama na kijana kule kwa ule mzee kipala pale. Kwenye ule mwembe wake ule mkubwa. Hii kwa dada ni kweli. Jana mwenye ni fazii ndio nilikupo naye pale. Na nilikuwa namuuliza swali ya madrasa. La madrasa? Ina maana ulishindwa kukaa na mume wako ukamuuliza kwamba labda mume wangu anataka madrasa? Na je, ulimwambia mume wako kama unahitaji kwenda kusoma chuo? Kunisaidia, nisaidia, naona muda mwingi anakuwa yupo busy mambo ya shamba, msikiti. Kwa hiyo kwa nambana, kwa hiyo nikaona bwana niongee na yule pale azidi kunisaidia. Ulichokifanya umekikosea. Tena umekosea sana. Umeelewa? Na mtoto wa Kiislamu na hususan mtoto wa kike hastahiki kufanya hicho alichokifanya, ukasimame kipembezoni mwenyewe kwenye miti tena na mtoto wa kiume eti mmekaa mnaulizana. Haya, unaona kilichotokea? Mshenga wako kapita akakukuta unaongea na yule kijana. Alijua kama namuuliza anakuuliza nani, unamuuliza masuala madrasa. Yule bwana kahisi vitu vingine. Na taarifa zimekuja kwangu zimenifikia. Na ndio maana mdogo wangu hata siku nitotaka kuolewa pili na kutafutia ule mchumba, nilipo mweleza mchumba kwamba kuna binti hivi na hivi na hivi na anahitaji kuolewa, niliamua, sikukwambia ukakutane naye nje ya nyumba. Nilikwambia mchumba atakuja hapa hapa na utamuona hapa hapa. Ile ni kwamba nakuepusheni vitu vingi, usije ukaingia kwenye ushawishi. Adija, linda ndoa yako, linda heshima yako, na sisi wengine pia naomba utulindie heshima zetu, kwa sababu ulichokifanya kwetu ni matusi na haistahiki kwa wewe mtoto wa Kiislamu. Na tumekufundisha maadili yote. Kwa hilo mdogo wangu sitaki tena ulirudie. Na sitaki tena, na sio huyo, hata kijana mwingine. Haipaswi kusimama naye pasi na idhini ya mume wako. Sio, umeelewa? Ila ni kweli nimefanya kosa. Mimi sitorudia tena. Maana uzembe kweli. Lakini hataweza kweli kufikisha ujumbe kwa mume wangu. Nilimuomba kwa hisani asiende kumweleza. Na simwambie chochote yule bwana. Sasa sijui yala Mungu. Hatomweleza au atamweleza, lakini mimi nilishamuomba na nikamwambia asimweleze chochote wewe bwana. Na mimi nikaahidi kwamba nitakuita nitakuja kukanya wewe. Sada nimekuelewa, kwa hiyo nitazingatia na nitakuwa ni mwaminifu. Na kama hilo shantia dote. Basi nisikilize sasa. Namaliza kwa hivi. Naomba linde heshima yako, mjali mume wako. Habari za kijana sijui namuuliza, sijui anakuita mkasimama, hapana. Umeelewa? Ndio. Haya, kama umeelewa basi sawa, haina shida. Sada, hamna kazi yote ya kufanya hapa nitafika. Ah, wewe nenda tu kama uko unaenda kupika pika chochote tupate riziki basi sawa, mimi niko hapa tena nimepumzika zangu, au sio? Sawa. Haya. Bwana Mpemba vipi bwana? Safi. Safari ya wapi tena hii? Ah, wakati bwana, si unajua tuko benchi sasa hizi hamna kazi na nini, tunahangaika kijijini. Yaani ni kama Mungu tumekutana. Kwa sababu lengo la kukufuata wewe ni kuhusu masuala yetu yale. Unajua Mpemba, tumekaa chini kwa muda mrefu. Tumekaa benchi sana. Mungu ametia heri zake, mashine imepona ile. Mashine imepona ndugu yangu, kwa nini ninachokuwa nakuomba mimi sasa hivi, kesho tuanze safari shi wangu. Kwa sababu tumezaraulika sana. I say. Nifika hatua mimi naitwa tumbo tumbo. Watoto wanadharau kijiweni pale. Kwanza alhamdulillah, maana shehe wangu tumpigwa njaa. Ni njaa mwaka huu mpaka sasa hizi tunavaa nguo za njano kama wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba, kwa sababu wewe ndo taniboi wangu. Na mimi siwezi kufanya chochote bila kushirikisha wewe. Gari ile ni ya kwetu. Chochote kile kinachotokea lazima nikwambie. Kwa nikaona nisilale au nisishinde hivi hivi mpaka nikuone. Nishakupata shehe. Yaani hilo okay. Hilo limeisha. Nadhani ni maandalizi tu. Kesho tu. Kwa sababu bwana hali yenyewe unaona. Hiyo bwana imeisha. Siku hizi nimebadilika. Njaa imeni. Njaa inafundisha bwana. Au sio? Uhakika.
watoto wamezidi kuongea Mpemba, wanaongea watoto wanaongea, unajua Mpemba. Yaani turudi barabarani, mambo yatakaa sawa. Au sio? Basi dua. Basi inshallah. Ah, heri. Poa poa. Baadaye basi. Haina neno kiongozi. Ah, ila kweli wewe kitumbo. Eh? Ah, na mambo kama yatakuwa ni aibu kwangu. Naelewa, pamoja na wewe ni mke wa mtu, hustahili kusimama hapa. Twende japo ndani, eh? Usiniangushe please, nakuomba, eh? Au vipi mama? Ingia bila shaka. Meno. Wewe kwa sala zako tu unataka uende pepo ni? Allahu Akbar. Sambo utakomenda hapo. Sababu muda huu ndo muda kupika kumpikia mmeo aweze kula. Saizi hayupo. Sasa akirudi hapa ataniambia nini mpaka mimi nimuelewe? Eh? Kini haya nisidhani sababu ina bango bani kumu. Ni madhambi kumdhania mtu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Sogea hapa. Hao ulikuwa wapi kwanza? Niko kwa Daisha. Kwa Daisha? Ndio. Tangu sanga? Unja saa tano. Habiji, niambie ukweli. Ulikuwa wapi mke wangu, niambie ukweli. Kweli mke wangu, uniamini. Hadija, namjua Aisha na hekima nzuri. Na pia na heshima nzuri kabisa, namjua Aisha msalimu. Yaani hawezi kuruhusu wewe ukae kwake mpaka muda huu, akijua ni mke wa mtu. Niko kwa Aisha. Na maana kulikuwa kuna kazi mimi nimsalimie mama nikapata muda huu nikarudi. Kula kile ukana mora. Yangia ukweli ingawa inaongea ukweli ingawa ni chungu. Niambie. Je, nitake mguu wako mguu wangu hadi kwa Daisha. Upo tayari? Sema miongo uniamini. No. Uaminifu. Niambie upo tayari? Eh? Upo tayari? Niko kwa Daisha kweli. Hadija. Mimi mkubwa. Sawa. Usitaki kujua tabia yangu utatoa mimi nikuaje. Usilazimishi niwe hivyo. Nishaamua kwamba nimekuwa na moja, mbili, tatu, nne nianze na wewe. Basi mimi naomba Aisha nisamehe tu kwa chini miguu yako. Hata unirudia tena hivi. Na kuahidi. Sawa, ana shida bao. Nikusamehe. Lakini usirudie tena mzo na kuomba. Sawa. Sawa. Lakini ndugu yangu, lakini uji wangu hapa na tatizo. Matatizo gani shekhe? Hebu nieleze kwanza, maana unaanza kunitia hofu. Shida kubwa kuhusu mke wangu. Eh? Mkeo kafanyaje? Mke wangu Shiminazi sasa hivi kabadilika. Sio Khadija ambaye namfahamu mimi kutoka awali. Khadija huyu sasa hivi sio yule wa mwanzo. Kabisa nakwambia. Bi Khadija yeye mkeo ndo kabadilika. Yaani amekuwa Khadija ambaye aambiliki. Khadija ambaye ukimpa amri afuati. Mpaka nakaa nakosa majibu. Sasa nikaona isiwe taabu. Ingawa nafanya mimi pia maamuzi yangu ya ndani, lakini kaona kwa sababu mshangangu upo, kwa nini nikufuate nikuelezee. Ala nieleze amebadilika nini? Na ndoa juzi juzi tu hapa, ameanza kubadilika nini sasa? Khadija, kikubwa ni kuhusu swala. Swala hii swala tano kabisa nakwambia. Swala sasa hivi Khadija zimepungua. Zimepungua kabisa. Anapunguza yeye kabisa.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si bao. Sasa hao walikuwa wanaswali sura 5. Ndio. Ehe. Na sio kwa kuhisi na muona hivi sababu kuna muda mpaka na nikiwa narudi na mkuta na swali mimi nakaa nje mpaka mzee swali mimi ndio ninjia ndani. Ndio. Zote 5 na swali. Ndio. Lakini lakini ninashangaa ghafla imekuwa ghafla mno yani. Sasa hivi ana swali yani ana swali swala subuhi sababu mimi pia nipo ndani. Hii ni muone. Ndio. Lakini kwamba nikitoka asubuhi kwenda shamba labda kama nikichelewa nikipitia kwenye draft pale basi adhuri nyumbani ya swali. Shekhe, lakini kumbuka huyu mwanamke ametoka upande wa kushoto na ameingia upande wa kulia. Tukumbuke kule alipokuwa alikuwa ajui masuala ya dini. Na ndio maana nilikuambia au we mwenyewe ungifanya maamuzi ya huyu mwanamke kumpeleka madrasa akasome. Kwa sababu kule madrasa kunafundishwa dini yote. Kwanza akimpekesha Mwenyezi Mungu kumjua Allah ni nani. Angemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angewajua maswahaba, angejua haki za mwanamume, angejua haki zake kama mwanamke. Angejua swala yake kuiswali. Angejua kila kitu katika madrasa. Jambo lililokuepo wewe umekosea hujampeleka huyu madrasa. Na ndio maana haya yote yanatokea. Sheminazi, unapongea swala madrasa. Mimi siko mjinga. Na kuheshimu na pia nafahamu kama mimi na kuheshimu. Mpwa wangu madrasa alienda. Kuna chuo kipo hapa kwa Bimkasi hapa. Kwa Bimkasi? Naam sheikh. Ehe, anieleza. Ila kuna mitihani humo kwenye chuo. Mitihani gani shekhe tena? Mbona unaanza kunitisha? Kwa sababu madrasa ni sema kufundisha dini. Sasa unaomba mitihani gani shekhe? Pale kuna ustadhi yule pale. Mara amwambie kwamba kuna hadithi aje nyumbani kwake usiku amfundishe. Yaani mitihani mko mingi ambayo mimi mwenyewe binafsi sikupendezewa nayo. Mpaka nikaamua kumwambia hivi mke wangu, kuanzia leo hii chuo kitakuwa ndani kwangu. Ustadhi gani huyo anasema kuna darasa la usiku? Mke wa mtu wakati anatakiwa yani saa 12 anatakiwa ampikie mumewe, amwandalie kila kitu, ale mzee waende wakalale. Hilo darasa la usiku. Darasa na huyo shehe gani? Nimfuate sasa hivi. Anaichezea dini ya Kiislamu. Na ndio maana. Unacheza na wanawake za watu? Kweli? Mimi nikamzuia. Kombani leo hii nikamwambia mke wangu sasa hivi kaa nyumbani kama chuo na nafungwa ndani kwangu. Hapo ndo umechukua. Kosea kabisa. Mwanamke asomi kwa mumewe shekhe. Mwanamke uliomooa alafu mfundishe dini. Yani shekhe hapo ndipo lipokosea. Zalau zinakwepo. Hapo shekhe toa kabisa kuanzia sasa. Sasa hivyo ukitoka hapa kamtafutie madrasa akasome. Wewe ili jambo uliwezi kwa sababu zalau zitayari ziko nyingi shekhe wangu. Basi inshallah kama ni madrasa nyingine basi itabidi niangalie chuo ambacho mwalimu ni mzee. Usitafute mwalimu mzee wewe. Mzee awe kijana lakini awe na elimu ya dini ya kutosha, aijue kiukamilifu kabisa. Yawezekana ukamtafuta huyo mzee unamtaka kabara. Akampuru mparara. Lakini ukampata kijana akakufundishia mkeo akaelewa zaidi na mwenyewe ukafurahi. Cha msingi mtafute mwalimu mwenye dini, mwenye takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitafute mwalimu mzee. Au wazenye ndo bara tupo. Mwambie Allah niletee ustazi bora nipeleke Irani mke wangu. Huo ndio ushauri wangu nakupa. Kwa sababu madrasa ni kwenye mitihani. Yaani mitihani ambayo kwa mtu ambaye mwenye upendo kama mimi wa dhati na mwenye wivu huko kwa mke wangu vinatokea vingine ambavyo sivyo. Na mimi nikaamua hivyo. Sawa, haina shida. Mimi nimekuelewa. Nitajitahidi mke wangu nimtafutie chuo moto ni kipobora na mwalimu pia ambaye alikuwa ni thabiti kabisa. Mke wangu mmoja apate somo. Lakini pia nitakaa kumchunguza pia mke wangu. Sababu sijui kipi kimemsibo. Na pia siwezi pia nikamhisi kwamba atafanya kitu fulani hapana sababu sijasani sikumkuta. Ila kwamba kutokana na mazingira ya dini amechange kwamba swala sasa hivi aswali inabidi nikae sasa hivi ndani au kama niwe namchunguza mke wangu nijue kipi kimemsibu. Na kama nikijua nini kimemsibu mke wangu mimi bila shaka nitakuja kwako
ili nikuulize kwamba nini nini macho mkiongo kimemsibu ili yeye pia ufahamu. Basi inshallah mimi nasema hilo jambo Mwenyezi Mungu alitie wepesi na imani kabisa Mwenyezi Mungu atatia wepesi kwa sababu sisi wote tunamtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah. Haya. Basi Sheikh karibu sana. Inshallah. Karibu sana. Ah mke wangu. Eh mke. Alhamdulillah leo mguu wa kutoka ulikuwa wenye neema. Kama mtume alivyosema mguu wa kutoka ameuembea. Eh mke. Nikutana na almasi huko. Ameniambia gari yetu imeshapona. Kwa hiyo mambo yamekuwa burbur. Kesho safari. So mume wangu, lakini nimejaribu kuongea na mdogo wangu naona bado hajanielewa. Kama unavyoona mavazi yake anayovaa na anapotembea na hiki kijiji jinsi kilivyo. Nimejaribu kumwelekeza ajirekebishe lakini imeshindikana. Hawezi kubadilika, kwa anaona mambo ya kubana bano, hataweza kuendelea kukaa, ataondoka. Sawa, mandhari hatujamfukuza. Ana sija akatoka hapa tena habari zikafika kwenye familia, shemeji alinifukuza, si unajua tena. Kwa mambo yasije yakawepo bana. Mandhari hatujamfukuza, basi sawa. Tuombe tu Mungu safari yangu ikawa ya heri, mambo yakae sawa inshallah. Hii ndio hivyo. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam, heri. Ndio hivyo. Kama unavyoona. Sawa. Mwenyezi Mungu atambadilisha yeye kwa sababu yeye anasema atamuongoa anayemtaka na atampoteza anayemtaka pia. Amina. Inshallah. Kwa hiyo kesho mnaondoka saa ngapi mnao? Saa 10 alfajiri. Na saa 10. Naam. Ah, shemeji hapa hata nimekukuta. Ndio. Maana hapa nina shida, yaani bila wewe siwezi kuendelea na maisha yangu. Shida ipi shemeji yangu? Yaani shida inayoleta hapa ni kuhusu swala mume wangu mimi na wakoo wa mimi hapa. Wakati nilichomfanyia imefikia hata kunipa talaka. Na mpaka sasa hivi wazuka mimi nimeacha nipo nyumbani. Mimi shida yangu ni kwamba unisaidie kwa vile wakoo na rafiki yako ukae uongee naye uniombe msamaha. Maka mnafikia hata kwa na talaka. Ilikuwaje hasa? Ndivyo kifupi. Kiukweli shemeji, bila kupepesa macho ulimkosea sana ndugu yangu, ila sio mbaya kwamba umeona kosa lako, umeona wapo ulipojikwaa, ukaona usimfuate moja kwa moja kwa sababu kashakupata talaka, ukaona bora ufike kwangu, mimi na uzito nayo ndugu. Hujakosea sana. Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu ni kwamba ukishagawa talaka tatu, vijana siku hizi anakuambia udai udai. Ila kwa sababu umegawa talaka moja, sasa umegawa kadi ya njano kujionya, kujua wapi umekosea. Na kwa sababu umeshajua wapi umekosea, umekuja sehemu salama. Tafuta ndugu yangu, tamkalisha chini kikao, ongea naye juu ya swala hili. Mimi na imani akoyo nimuelewa. Na atanielewa. Na kutokana na mwenye mtoto wa dini, inabidi asamehe. Ah, sio itakuwa umenisaidia. Mama ni mume wangu na bado nampenda sana. Yaani nampenda sana. Sawa. Usi wangu kitu kingine. Tukisuluhisha hili, shemeji kuwa makini, siyekawa ndo mwendelezo wa hili jambo. Kama umeacha, achana nalo kweli. Mimi nakuomba kitu kimoja, iwe mwanzo na mwisho, na imani litaisha. Basi shemeji, nakushukuru, asante. Karibu. Dunia hii.
Lakini ndugu yangu, hao yote tuliongea yote hayo, hayo ni kama salamu tu. Lakini ujio mkubwa hapa nakuja nao na tatizo. Tatizo gani? Kuhusu mke wangu. Sheminazi, mke wangu alikuwa sio yule ambaye mimi namfahamu. Kivipi? Yaani kuna baadhi ya tabia sasa hivi amekuwa nazo ambazo mimi pia sizipendi. Kama zipi hizo tabia? Yaani kubwa ni swala. Swala sasa hivi zimepungua kwake. Swala tano. Naam. Yaani maana yake kuna baadhi ya vipindi ya swali. Swali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naam. Sibau. Sasa awali alikuwa anaswali swala tano. Ndio. Ehe. Na sio kwa kuhisi namuona hivi sababu kuna muda mpaka nikiwa narudi na mkuta na swali mimi nakaa nje mpaka mzee swali mimi ndio ninjia ndani. Ndio. Zote tano na swali. Ndio. Lakini lakini nashangaa ghafla imekuwa ghafla mno yani. Sasa hivi ana swali yani ana swali swala subuhi sababu mimi pia nipo ndani hii ni muone. Ndio. Lakini kwamba nikitoka asubuhi kwenda shamba labda kama nikichelewa nikipitia kwenye draft pale basi adhuri nyumbani ya swali. Sasa shekhe, kwanza punguza munkari. Najua kama umiamaki fulani. Shekhe, lazima ukumbuke huyu mwanamke ametoka upande wa kushoto amekuja kulia. Na hili awe imara, awe timamu, akuheshimu na aithamini dini yake ya sasa. Jambo la kwanza watakiwa umpeleke madrasa akasome. Madrasa. Madrasa kina mama. Kule katika madrasa kina mama atajua, kwanza atampekesha Mwenyezi Mungu, atamjua Mwenyezi Mungu ni nani, atamjua mtume, atajua sheria za mume kuishi na mume, atajua sheria zake, haki za mwanamke atazifahamu. Lakini mpaka sasa hivi shekhe, yule mwanamke hujampeleka madrasa, yawezekana haya yote anayafanya kutojua. Lakini kama ungempeleka madrasa akapata elimu ya kutosha kabisa ya dini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yawezekana angemwekea wepesi. Kwa hiyo mimi cha ushauri wangu mimi kama mshenga wako, kama wakala wako, nakwambia mchukue mpeleke madrasa ya kina mama. Kama unataka kuheshimu, akuweke maji uani, akubebe mswaki, yani yale yote ambayo unapenda penda yale, basi mpeleke madrasa ya kina mama. Sheminazi, umeongea mengi. Ndio. Si mjinga. Na pia nakuheshimu sana. Na ndio maana nikafika kwako hapa ndugu yangu. Ndio. Swala madrasa, awali alikuwa anaingia madrasa. Ndio. Sheminazi, wa madrasa wa shangu bwana kidogo zina mitihani. Mitihani gani shekhe tena? Mbona unaanza kunitisha? Kwa sababu madrasa ni sema kufundisha dini. Sasa unaomba mitihani, mitihani gani shekhe? Chuo cha mwanzo ambacho yeye alikuwa anaingia madrasa mke wangu. Ehe. Hapa kwa Bimkasi. Kwa Bimkasi? Pale kuna chuo pale. Alikuwa anaingia pale. Yule shewa pale muda mwingi anaambia njoo nyumbani kuna nini, kuna hadithi au nini, hadithi ya nani sio ya shenani, njoo kunisho usiku. Sasa anasema mimi nikamzuia. Kombadi leo hii nikamwambia mke wangu sasa hivi kaa nyumbani kama chuo na nafungwa ndani kwangu. Hapo ndo umechukua. Kosea kabisa. Umekosea. Mwanamke asomi kwa mumewe shekhe. Mwanamke uliomooa alafu mfundishe dini. Yaani shekhe, hapo ndipo lipokosea. Zalau zinakwepo. Hapo shekhe, toa kabisa kuanzia sasa. Sasa hivi ukitoka hapa kamtafutie madrasa akasome. Wewe ili jambo uliwezi, kwa sababu zalau tayari ziko nyingi shekhe wangu. Shekhe, mimi nimekuelewa. Na ila kama ni madrasa nitafute ambacho mwalimu ni mzee. Kidogo tu kwa afueni. Sio mzee. Tafuta ostazi anayejua dini. Inawezekana kama mzee kumbe mpurumparara. Ajui chochote shekhe. Tazama mwalimu, awe kijana awe mzee, lakini ajue elimu ya dini kwa kina na kwa ukamilifu kabisa. Sio, umeelewa hapo? Sawa. Ya kuingia hayo shekhe. Basi inshallah, lakini nipo kwenye uchunguzi pia. Sijajua anakosa gani, sijajua kipi kimemsibu, lakini mpaka muda huu mimi ndapata ushauri wako. Natafuta madrasa nyingine, aingie madrasa mke wangu asome, lakini pia ndazidi pia kumchunguza mke wangu sababu sijajua kipi kimemsibu.
Sawa, hilo jambo jema kabisa, na mimi nasema kwa mwisho kabisa we mpeleke madrasa, tumuangalie mwelekeo wake, alafu utaniletea habari ambayo inaendelea huko shekhe. Basi inshallah. Basi shekhe, karibu sana. Inshallah. Karibu sana.